because we are the sons and daughters in the kingdom. Praise God. You see, sons and daughters, it means we are growing. We have visions, ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tuko na maono, tunakuwa. We know what is right, what is wrong. Bwana Yesu asifiwe. You see, we are not like those kids who are born yesterday, ambao pia wanataka tu wasukume wakunyeshwe maziwa. No, we are the sons and daughters in the kingdom, sindio? We have been mentored by a good daddy here, sindio? He has impacted in us the word of God. Praise God. He has impacted in us the Holy Spirit, and the Bible has told us that those who are led by the Holy Spirit are the sons and daughters in the what? In the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. So you and me are the sons and daughters of this kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Slaves do not. Wakati mwingine unaanga kwamba hata kama umeandika mtu kazi, anafanyanga ni kwa ajili ile pesa, si ndio? Lakini kama wewe ukifanyia babako kazi, unafanyanga ukijua kwamba you are expecting something. You don't expect something because you know it is your right, si ndio? Wakati umeandika kwamba labda kuna wengine wako na wajakazi kule nyumbani, you are like maybe you have someone who unajua atafanya tu kazi kulingana na vile mshahara yake, si ndio? Wengine wanasema kwamba you pay me better, I do it better, si ndio? But you as a son and daughter in the kingdom, you are not expecting that. You are free. You are free to stand in the gap for this church. Bwana Yesu asifiwe. Don't expect something outside. Unafanya kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. You are not doing because you are a slave. Praise God. So let's just consider it that it is us who are the sons and daughters in the kingdom, to ensure that you are standing in for this church, doing great things for this kingdom, and I know that God is going to uplift us a lot. Sindio? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza uliza who are sons and daughters? They are heritage from God. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kwamba in most cases ile nyumba ambayo unajua, I come from Western, unakuta kwamba wakati maybe mmepatana wewe na mke, the expectation of maybe your parents of your family wanatarajia tu kwamba you have sons and daughters mzaane, si ndio? So wengi tunajua kwamba watoto ni baraka katika nyumba ya Bwana, si ndio? They are blessings, and they are blessings indeed, si ndio? Ile nyumba iko na mtoto unaona kwamba inabarikiwa sana, si ndio? They are a reward from God. Who are these sons and daughters? They are a reward from God, like a source of happiness for those who queen it, si ndio? There are source of happiness. Wakati kuna mtoto katika nyumba Bwana unakuta kwamba kuna ile furaha, si ndio? There are source of happiness in a family. Ndoa zingine mingi zimevunjika tu labda kwa wale watu ambao hawajaokoka, nakuta kwamba ndoa inavunjika kwa sababu maybe they don't have a son or they don't have a nini, si ndio? But that is not the solution. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. It is not a must that you have it with your nini, si ndio? But it is a blessing from God. You can adapt and you will have one that God has actually blessed you with, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Because it is a source of blessings. Kuna watu wengi tunajua kwamba wako na watoto wengi wa kiroho, wamementa watoto wengi, wamelea watoto wengi, and they are proud of them, si ndio? Kuna wengine hata they don't recognize their mom and dads, they only recognize yule mtu ambaye amewalea, si ndio? So for you to be a mother or a spiritual mother, you have to do a lot, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. It is a source of strength and confidence. You see, kuna ndugu Ken anatuambia kwamba kwa kuna there are 7 men, si ndio? You see, Obama hata kama kulikuwa na msichana mmoja pale, ndio uende pale, you need to organize yourself, si ndio? Sababu unajua kwamba ukishikwa na huyu bwana utavunjwa na vijana wote, si ndio? So it is a source of strength bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati nyumba imejaa na sons and daughters here, we know that the church has strength, si ndio? Praise God. A church has strength. So it is even us to ensure that we are filling this church with sons, more sons and daughters, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. And now we want to just touch on it a little about the roles of sons and daughters in the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Roles of sons and daughters in the kingdom. Number 1, sons build the house of God, and by ensuring that they provide for the needs of the pastor, people's needs are met, and the ability. Bwana Yesu asifiwe. It is our role to ensure that we are building the house of God as the sons and daughters in the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu letu kama watoto wa hili kanisa tuhakikishe kwamba kanisa linapanuka, tuko na maono na tunasimama kwa pengo ni kwa ajili ya hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. You cannot just be a son and daughter and you are looking like a grandfather in the house of God. Sindio? You are a son, it means bado uko na ile strength. Sindio? Uko na nguvu, uko na mawazo. Usikuwe na ile mawazo finye kwamba at you are still growing. No. Kuna wengine wanasemaga kwamba labda nikipata mshahara mzuri it is when I start tithing. No. Start doing it at your youth. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And I know that God will also ensure that you are moving on well.
the blessings that are following you day by day, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So number one, we've said that they ensure that they are building the house of God and ensuring that they are meeting the needs of our pastor. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mchungaji ni kama baba yetu. He is representing God in us, in our lives, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. If we cannot cater for his needs, it means you are denying God some rights to bless us, si ndio? Through this man of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi kama wana katika nyumba ya Bwana tuhakikishe kwamba we are supporting our pastors vision, na tunasimama naye katika kila hali na tunajenga nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, Luke 16:12. Luke 16:12. Nitasoma. Na kama hamkuwa wakamilifu katika mali ya mtu mwingine, nani atakayewapa hiyo yenu wenyewe? Tupige Yesu makofi mazuri. If you are not faithful for what belongs to others, who will give you what yours to own? Bwana Yesu asifiwe. Sons and daughters will always wait to inherit. Bwana Yesu asifiwe. Sons and daughters will always wait to do what? To inherit. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine unaonanga kwamba wanaenda haraka, mtu anafika mahali anaona kwamba he can teach, he can preach, he can speak in tongues. Now you say that now I want a pastor, I want pastor to ordain me, I want to open a church. No, just wait to inherit. Sindio? Wakati time will be okay, your pastor, your dad will tell you now it is time. Bwana Yesu asifiwe. It is time for you to move again. Bwana Yesu asifiwe. But most of us Christians, we see that when we can do something that maybe our pastor is not able to do, you see that now you are better, you are good off. Bwana Yesu asifiwe. But indeed you are not. Just wait to inherit. Bwana Yesu asifiwe. And if you are not good to what is others, maybe mchungaji amekuasaini kuangalia tu watoto wetu, but you are not doing it because you see that it is not a good job. It is something maybe you see it diminishing your dignity. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kwamba you are doing it to your fullest. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hata umepewa maybe gari ama umepewa kitu yote na mtu amekubariki, ensure that unakiweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. If you cannot take good care of it, God will not bless you with yours. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuhakikishe kwamba we are waiting to inherit. Bwana Yesu asifiwe. Point number 3, sons and daughters are always interested in the father's agenda rather than doing their own things. They are interested in doing the father's agenda. Bwana Yesu asifiwe. Father's agenda. Sijui kama malapa tunajua kwa we are sons and daughters here. I don't know if most of you know where the vision of our pastor is towards the church of this church. Sijui kama kuna wale wanajua the interest of ile maono ya mchungaji kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Are we praying for it? Kuna ile tunasikianga tu mchungaji anatuambia ya 50 million. There are so many here. There are sons and daughters here. But they see that it is just a dream that will never come true. Sindio? Kuna wale wanaonanga kwamba it is something that will not happen. Let's have interest in our fathers. Our fathers what? Vision. Bwana Yesu asifiwe. Maono ya mchungaji lazima tuwe tayari kusimama nayo. Bwana Yesu asifiwe. You see, you may just look at him and see that maybe he's dreaming, but he has seen it. Bwana Yesu asifiwe. Let's have interest in ensuring that we are standing with those visions. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na ile tu nia ya kusimama na maono ya mchungaji. Wakati anasema kwamba tunataka tufunike hiyo choo, wacha sisi tuwe na ile msukumo. Bwana Yesu asifiwe. Let's not waiting to push us because you are the sons and daughters. Bado tuko na nguvu, si ndio? Tumejaza na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. And we can do all things through Christ who does what? Who strengthens us, sindio? So if we say that we are going to build a church of 50 million, who are we to object us in that vision? Who are we? Bwana Yesu asifiwe. Let's ensure that we are supporting the vision of the pastor. Bwana Yesu asifiwe. Sons and daughters, ukikuta kwamba wewe unakuanga tu na mapingano. In fact, wale watu wanakuanga na arguments, they always grow thin, wanakonda. If you've never noticed that. Kama unakuta tu kwamba kila wakati unakuanga tu ni kubishana. Mchungaji anasema twende huko, unasema twende huko. You will always grow thin, si ndio? You will always be narrow-minded. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni mzuri kuunga maono. It is not just good for you just to be objecting everything. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Point number 3, sons
honor, headship, and cover the nakedness of our fathers. Bwana Yesu asifiwe. That one is in Genesis 9:23 to 26. Covering the nakedness of our father. Kutoka ni Mwanzo, Genesis 9:23 to 26. Praise God. As we are just standing, I want us to welcome our teacher of today, Brother Ken, in Jesus' name. Can you appreciate him kwa makofi? Anapokuja katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Thank you, Jesus. You can have your seats in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ngapi tuko hapa? Kama ndio mkono huko hapa. Wangapi tuko kwa nyumba ya Mungu? Amen. Tupigie makofi kwa sababu tuko kwa nyumba ya Mungu. Kuna mtu ametafuta kuwa kwa hii nyumba hajaonekana. Kuna mtu ametafuta kuwa hapa lakini hajaonekana. Lakini kwa ajili ya uwezo wa Mungu, yeye because of him. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa juma hili lote. He has been with me, with my family. We appreciate for that and we give glory to him. Because bila yeye hatuwezi. We are moving because of God. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, we are moving because of God. Umwambia mtu, Brother Benson sijaona, umwambia nani? Na anaambia nani? Umwambia, if you talk to somebody, he has to listen to you. If he's not listening to you, there's no communication. Bwana asifiwe. Ambia mtu, ninaenda kwa ajili ya uwezo wa Mungu. Nataka ufungue Biblia yako katika Genesis. Where we came from. Bwana asifiwe. Genesis. Pastor anasema before Exodus ianze kulikuwa na Genesis, Genesis. Nani alianza tu kutoka without Genesis? You started just Exodus. But you started somewhere. Bwana asifiwe. That's Genesis of your life. The journey. Salvation is this journey. Bwana asifiwe. It's the journey. The Exodus chapter 26. Yeah? Genesis. I'm talking about Genesis. Exodus nilisema you cannot start without Genesis. You cannot go out without that Genesis.
12. Mpaka verse 26. Wangapi uko na Biblia? Kama uko kanisani unakosa Biblia na asubuhi Blue Band inapita kwa vitu fulani zile unazijua. Wangapi wanayo? Nifungulie hiyo hapo, iko paka na Psalms. Teacher, iko complete eh? Kama una Biblia kadogo you have a problem. Najua umetafuta Genesis na utaipata. Amen. Continue. Amen. Kitabu ni cha Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 12 hadi 26. Biblia inasema, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa 100, 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. 14. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye. Wafilisti walikuwa wamefikia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. 17. Basi Isaka akatoka huko, akapiga kambi kati bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimba visima vile, visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifikia baada ya kufa kwa Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. 19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. 21. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akaita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akaita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka huko mpaka Beersheba. 24. Bwana akamtoa usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kuzidisha uzao wangu kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. 26. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzazi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Na Bwana abariki maandiko. Amen. Pigeni msomaji makofi kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Father, we thank you for your word. We love you, Father, because you be magnified, be glorified in our presence, Lord. Thank you, Father. Impact something in our life through this word, O King of Lord. Be glorified, be magnified in the name of Jesus. Thank you, Father, because you're worthy. Let those who are hearing this word,
My Father, let it open our minds, open our inner man, open our eyes, oh God. May we see you working in us in the name of Jesus. Thank you, Father, because you're worthy. In the mighty name of Jesus, I do believe. Amen. I think umeelewa kitu fulani pale. Na ulikuwa unafuata msemaji kwa unyo. Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye anaitwa Ibrahimu. Kuna mtu ambaye anaitwa Yakobo. Kuna mtu ambaye anaitwa Isaka. Hao watu wote ni jamii moja. Bwana asifiwe. Ni jamii moja ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Jamii moja ambayo imetegemewa na Mungu. Unajua kuna watu hapa duniani lazima Mungu anawategemea. Bwana asifiwe. Anategemea, anasema yule ndugu, yule dada, yule mama, yule mzee. Hakuna reason ya kuishi. Bwana asifiwe. Hakuna sababu ya kumchukuza. Ndiposa unapata kwamba hii jamii moja kulikuwa na jina moja Ibrahimu. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo. Hii ni kizazi kimoja ambacho kazi yake ilikuwa ni kumheshimu Mungu. Bwana asifiwe. Na tunaongea kunena kuhusu visima. Ambayo visima hivi mababu zao, babu yake Isaka alikichimba. Bwana asifiwe. Asifiwe. Ambaye ni Ibrahimu. Ibrahimu ni baba yake Yakobo. Yakobo ni baba yake nani? Tuko darasani. Yakobo ni baba yake nani? Tuko hapa. Guza mwenzako, tingiza mwenzako hivi. Sitaki kuslap, akilala ndio itabidi ufanye hivyo. Lakini tingize hivi. Bwana asifiwe. Yakobo ni baba yake nani? Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka, Yakobo baba ya nani? Sema kwa nguvu. Niwaache muendelee hivyo ama tusonge mbele. Tusonge mbele, msijibu ile nitafuta. Bwana asifiwe. Isaka ni babake nani? Yakobo. Sio nitakupa mtihani. Next tukikutana hapa kesho, tutakutana kesho Sio mbali. Nashukuru Mungu sio mbali. Tutakutana kesho. Tukutana kesho unimpe jibu ya baba yake. Yakobo ni baba ya nani? Ibrahimu ni baba yake Isaka. Isaka ni baba yake Yakobo. Na hii ni kizazi cha mtu mmoja. Bwana asifiwe. Hata kwenu kuna kizazi kinafuatana. Bwana asifiwe. Niambie mtu atakutajia nilitoka nyumba fulani kwa nyumba fulani mpaka anamalizia pale anajua. Bwana asifiwe. Hapo tunapata kwamba Isaka alipata visima vimechimbwa lakini vimefunikwa. Bwana asifiwe. Zilikuwa zimechimbwa lakini wakati walijua kuna mtu atainuka zikafunikwa. Bwana asifiwe. Na visima hivi vilivyofunikwa kukawa na shida, Isaka hakuwa na amani. Bwana asifiwe. Ni kama wewe tu vile unaweza kosa amani wakati kitu fulani hakiendi sawa. Wakati umechimba, maybe umetaka maji na ukapata yule mtu wa water amekuja amefunga maji. Unasikia namna gani? Nakwambia leo hautakunywa maji. Wewe unasikia namna gani? Wakati kuna siku nyingine mchungaji anasema I hope it will not come. Bwana asifiwe. Alisema siku moja maji will buy 1020 liters jerrycan. It will not come. I pray that. Lakini kikuja kutimia yule going to suffer. Bwana asifiwe. Kama kisima inaweza fanya vile Isaka alifanya, akang'ang'ana akaanza kufufua vile visima. Alipofufua hivi visima kukawa na pingamizi. Bwana asifiwe. Once kuna pingamizi kwa kitu, hakuna way forward. The one who has a vision then atafuta way forward. But the one who doesn't have a vision atafuti njia ya kusonga mbele because haoni kenye mtu anachimbua ile kisima ni kwa nini. Bwana asifiwe. Sio kisima vikawa vilifanya nini? Vimefunikwa. They were closed. It means they were there but they were closed. Zilikuwa zinafanya kazi wakati ule, lakini wakati alijua sasa Ibrahim amekufa, kijana wake ndiye anakuja, waacha tuzifunike. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba kija kwanza Isaka alipanda mbegu. First of all, he planted a seed. Wangapi wanajua mbegu?
Unajua mbegu gani? Ya 310. Hapa kuna. Sikia ananipeleka kwa Giriki sasa Tutaenda tu. Unasema? That's a strange name, Bwana asifiwe. So, Isaka kitu kwanza alifanya, alipanda mbegu. He planted a seed. If you want to do anything in your life, you must plant a seed. If you don't plant, it will not germinate. Bwana asifiwe. Isaka alipanda mbegu, making sure that anapopanda mbegu, there's a way forward. Bwana asifiwe. He planted a seed. Alipopanda mbegu inasema kwamba he gave it, alipata mavuno ya 100%. Nani Kenya hii ashapanda hivyo akapata 100%? Hata our president alikuwa na maswali sana siku moja akisema yeye ako na shamba kubwa sana hapa Kenya, lakini hawezi toa mahindi ya 200 million bags. Lakini kuna mtu mmoja anaweza toa 200 million bags kwa nini kwa shamba yake. Lakini president anasema ako na shamba kubwa sana lakini hawezi toa mahindi. Hapo napata kwamba Biblia inasema kwamba Isaka alipata 100%. Bwana asifiwe. Because he planted a seed. Once you want to dig a well, first of all you must plant a seed. Bwana asifiwe. If you cannot plant a seed, there is no germination. Hakuna kumea na kusonga. So Isaka kitu alifanya kwanza, Biblia inasema he was blessed. After that, before he being blessed, he did what? He planted a seed. Verse 12. Then Isaac sowed seed in that land and received in the same year 100 times as much as he had planted. Bwana asifiwe. 100 times. Jinsi alivyokuwa amepanda. Mtu anapanda mahindi gorogoro moja, anataka avune 1,000 bags. You'll be lying to us. Bwana asifiwe. Wewe anza kucount gorogoro moja, obvious you have never done that in mathematics. Bwana asifiwe. Gorogoro moja sijui kihesabu mahindi moja sijui nabeba mahindi ngapi. So kila ambacho unapanda you have to harvest it. Bwana asifiwe. So unapata kwamba Isaka alipopanda kitu ya kwanza visima vilikuwa vimefungwa. Akapiga hesabu akasema what am I going to do ndio hivi visima vianze kuonekana. Bwana asifiwe. He planted a seed. Walipoona mafanikio kwake, they started accusation. Bwana asifiwe. Walianza kunungunika, wakaanza kuongea, na Isaka kinafanya kwamba he had been blessed, he had prosperity, and he was attention of his neighbors and turned them into enemies. Bwana asifiwe. Alikuwa alert with his enemies, na akakuwa obvious. Ukiwa Mkristo na you are not sensitive. Nakumbuka nilikuwa nimesahau message ya mchungaji alihubiri, lakini kuna mtu alinikumbusha kwa simu. Akasema kwamba I didn't saw it but there was a blanket. Bwana asifiwe. So obvious walisema watakuwa na macho watafanya, lakini baadaye akasema nimeona, which means there was a blanket. Alipofungua macho akaona vizuri, pasi ikatoka. Bwana asifiwe. So unapata kwamba Isaka alikuwa katika hali ya kutafuta kila ambacho ni cha kwao. Bwana asifiwe. Hii visima vilichimbwa na baba yake, na alikuwa na haki ya kung'ang'ana mpaka virejeshwe. Bwana asifiwe. So he struggled, akang'ang'ana, akasonga hatua kutafuta vile visima vitafunguliwa. Na visima hivi alipofika mahali akaona, nataka tusome mstari wa 13. And then the man became great and gained more and more until he became very wealthy and distinguished. Bwana asifiwe. Akawa mtu ambaye ana utajiri mwingi. Aliendelea na kukaa, akawa na utajiri mwingi. Kwa mfano, wakati Yesu alipoingia Yerusalemu, walimsifu. Bwana asifiwe. Walipoingia akianza kuhubiri, watu walimsifu. Lakini wakati walianza mafanikio ndani ya maisha ya Yesu, wakaanza nini? Kurudi nyuma. Bwana asifiwe. So hapa Isaka alipoanza kukua mbarikiwa, kuna kitu kilianza kufanyika. Alianza kurudishwa, maadui wakaanza kuona. Those who are friends, they started becoming enemies. So once you are digging a well
and you have planted a seed. That seed, when the time is going to germinate, enemies are going to rise up. Bwana asifiwe. If you are not going to plant a good seed, don't harvest what you did planted. Bwana asifiwe. Mtu akasema hivi, if you want to get respect, you plant that respect. Bwana asifiwe. If you want to grow spiritually, you plant spiritually. Bwana asifiwe. I think if you want to grow spiritually, stick to pastor. Bwana asifiwe. And those people can make you to move forward. Sasa unapata kwamba you want to grow spiritually, but njia zenye umeenda they are not going the way God wants. Bwana asifiwe. Asiende kulingana na mapenzi ya Mungu. Asiende kulingana vile Mungu anataka. Kama unataka kusonga hatua, you must plant a seed. I'm sticking there because I know what I'm telling you. You must plant it. If you want something to happen good in your life, you must plant it by your own hands. Bwana asifiwe. Unaona Isaka, I'm just giving you for introduction to Isaka. Isaka kinafanyika kwamba anajaribu kuangalia yenye babake alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Babake alikuwa mtu maskini. You tell me kwa Biblia kutoka kizazi cha Ibrahimu yule mtu amebaki maskini mpaka sasa. Nobody. Lakini Biblia inasema kwamba tutakuwa warithi pamoja. Pamoja na nani? Na Ibrahimu baba yetu. Bwana asifiwe. So ukipata fulani anatembelea kwa mguu na wewe unatembelea kwa ndege, it doesn't mean you are far from him, but there's different thing. You don't know the way you planted. Bwana asifiwe. The way you plant is the way give you another something that you can do. Bwana asifiwe. So unapata kwamba Isaka alipofika pale alikumbuka visima, na kitu ambacho kilikuja kwa akili yake ni kwamba if I do this, I must first of all plant a seed so that this one can make me to move forward. Bwana asifiwe. Mtu akasema kwamba ukitaka Mungu akusaidie ukiwa una meno, mkumbuke kama unayo. Bwana asifiwe. Oh, unajua vile kiboko anakula kweli. Yaani kuulize swali. Ushaona mzee kabisa mwenye ana meno sele anakula? Hata kutamka kwa lugha nyingine ile hatuwezi jua, lakini kwetu tunaweza jua vizuri. Anafanya nini? Bwana asifiwe. Usiwe kama mimi mwenye sijui lugha yako. Afadhali ujue hii lugha yako because inafika mahali unauliza, wewe ni kwetu kweli? Haiko kwa Biblia. Kuna mtu aliuliza, wewe ni wa kwetu? Akasema ndio. Haya, tamka ile neno kwa Kiisraeli. Akatamka makosa. So hii lugha si ati imekuja leo, ilikuweko tu. Bwana asifiwe. So wakati unasikia makabila 12 they were there. Bwana asifiwe. So tunapata kwamba huyu mtu akawa tajiri, akawa mtu wa kusonga mbele, na akawa na mifugo mingi sana, na akawa na watumishi. Bwana asifiwe. Servants, those people who work for you. Bwana asifiwe. Akawa nao wengi sana. Alipokuwa nao kinafanyika kwamba kukawa na a lot of enemies. Bwana asifiwe. I'm telling you, once you know what you're doing, don't think you'll sleep without mtu kudunga hata kijiti mtu. Nimefurahi asubuhi mtu akiimba akasema ukiona mti kilingwa mawe kuna matunda. Kama hakuna matunda hii mtu hakuna siku italingwa mawe. Kama unaishi karibu na miti hazina matunda, usi expect mabati yako kugongwa. Utaisikia. Bwana asifiwe. Lakini kama kuna matunda lazima mawe ifanye igongwe. Sasa unapata kwamba mtu akaendelea kuwa tajiri. Na Wafilisti nao walikuweko tu. Philistines they were there to disguise, to make sure kwamba this person is not doing what God wants him to do. Bwana asifiwe. Yeye visima alikuwa anachimbia nani? Mfugo wake. So kama ungekuwa Israeli au ungekunywa maji ya visima. Sasa sikiza, wakati wote umetengeneza maji na uzie nani? Does it sell to itself? It sell to the people. Bwana asifiwe. So sisi tunafanya water resources ya Kenya inaongezeka. Bwana asifiwe. Sasa kama hatutanunua maji yao, basi
Sasa useme kama nchi kama Uganda imesupply maji hapa, sasa tutumie ya Kenya. Ile idara ya maji itafanya nini? Itabaki bila pesa. Bwana asifiwe. But iko na pesa sababu gani? Ilichimba yenyewe. Bwana asifiwe. They planted. Bwana asifiwe. Hata Kenya Power tunatumia hii. They planted. Walianza kusema tutapataje vile stima inatoka hapa? Tutapataje vile tutasupply watu stima? Bwana asifiwe. Ndio wakaunda waya, wakafanya nini? Wakasema sasa tutafanya hivi ndio stima ifikie watu. That's why you are getting that power. Because they planted it. Bwana asifiwe. But there's somebody who started it. Kuna mtu alianza. Hii stima kuna mtu alitengeneza. Na yule mtu alitengeneza stima is no longer there. That's why these people are reviving those things about they were there. Bwana asifiwe. So kisima ambayo Isaka anachimba, ana revive. Bwana asifiwe. Anything you see somebody telling you revive, repent. It means those things were there but they're not working. Bwana asifiwe. Anakuambia rejea. Bwana asifiwe. So Isaka alipokuwa anachimba visima, kitu ilifanyika ni kwamba aliangana kufungua visima vya baba yake. Lakini alipokuwa anachimba kulikuwa na Wafilisti wapingamizi. Those people who are not ready to go with you. Those people who are not ready to work with you. Those people are not ready to submit, to do according to the will of God. Bwana asifiwe. Hata unapata kwamba they will stand against you. They will tell you, my brother, my sister, what you are doing, where you are going, there is no way. Bwana asifiwe. Sasa Isaka akang'ang'ana sana. You might want, there is no but to tell you this direction, follow this way. Unang'ang'ana mpaka utafute njia. Bwana asifiwe. Mtu akasema kwamba ukipotea njia ndio kujua njia. Bwana asifiwe. Ngapi alikuja Nairobi hakupotea njia? Wangapi hakupotea njia wakati alikuja Nairobi? Ndio kwa sababu hujui njia. Ungekuwa umepotea kama mimi ungejua. Mimi siku moja nimeshuka Nairobi nikapata buildings sikuona. So maji kamulika huko sioni penye nitaenda. Nilipotea 2 hours. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu apigie simu anipe direction. Because sikujua mtu wote wakati huo. I was just alone with my wife. Tukizunguka Nairobi tukitafuta direction. Because tulipotea njia. Lakini upata kujua the same place I used to come and buy things ndio pale nazunguka tu. Si ati nimetoka pale but imekuwa upside down. Nikiangalia huku sio kule na huku sio kule, nitaka niende huku kumbe naenda opposite. Bwana asifiwe. Sio kama ulikuja Nairobi huku potea njia, ndio kwa sababu nikikuuliza mahali fulani Nairobi you not tell me. Bwana asifiwe. So Isaka alipochimba visima, nataka tuangalie mstari naruka kidogo because of time. Verse 15. Now all the wells which his father's servant and dug in the days of Abraham his father, the Philistines had closed and filled with the earth. And the Abimelech said to Isaac, go away from us, for you are much mightier than we are. Go away from us. Bwana asifiwe. Toka kwetu. Umejua somebody can tell you toka kwetu without knowing. Bwana asifiwe. Ukiangalia huyu mtu ambaye Biblia inasema kwamba Isaka alikuwa mtu mkubwa. Mtu ambaye ana heshima yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu kulikuwa na ile wealthy, ile utajiri ambao Mungu alikuwa amempatia. Na alikuwa amepanuka every now and then. Na ikawa kwamba wakati anaonekana kupanuka ndiye anaudhi wa Filisti. Bwana asifiwe. So akamwambia toka kwetu. Go away from us. You are greater than us. Bwana asifiwe. So alipojaribu kufufua zile kuonekana ni ngumu. Alafu kitu ifanyika kwamba verse 17. So Isaac went away from there and pitched his tent in the valley of Gera and dwelt there. Bwana asifiwe. Akafika mahali panaitwa Gera na akadumu pale. Alipodumu pale akaanza kutafuta vile tajimba kisima. If you have a vision, nobody can close your vision. Bwana asifiwe. Kama una that vision and you planted a seed, nobody can close it. Bwana asifiwe. Mtu akasema kwamba mbeba maono afi. Lazima atimie. Bwana asifiwe. Kama umebeba that vision of digging the wells to make sure the church is moving forward, to make sure people are doing according to what God wants, it will never fail. Bwana asifiwe. You will never fail. Even if the devil comes with all things that he has,
Umejua the devil comes with all machineries. Anakuja anasema kwamba my sister, you believe in the Lord. I want to test you. Bwana asifiwe. And I want to test you. So Isaac was tested. Bwana asifiwe. First of all, he was tested. He planted a seed, but he was tested to see if he can move forward. Bwana asifiwe. Kama anaweza songa mbele. So unapata kwamba Isaac alipoenda pale Kera na katika shina la Kera na kadumu pale. Verse 18, and Isaac just happy for our children. They are really doing well. Praise God. And I believe God is really taking them far and higher in all the levels that are required. Praise the name of the living God. So let us just believe as we pray for them. Baba wetu uliye mbinguni, tunakuinua, tunasema ni asante. Watoto wetu Baba tunawakabidhi mikononi mwako. Mungu wa mfalme wa amani, tunaliinua jina lako, tunasema Bwana ni asante. Imefika wakati ambapo mfalme, mwana wa Mungu Baba, wameweza kutoa ibada yao katika madhabahu hii. Baba, nasi tunaomba ya kuwa kwa sababu ya kazi ambayo unaitekeleza Baba ndani mwao, Yesu ukawakumbuke Baba kila wakati, ukaweze kuwatangulia Baba ndani ya maisha yao, na hata mfalme uwapatie favor yako Baba juu ya maisha yao. Wacha grace yako Baba ishi pamoja nao. Kila aina udhaifu, magonjwa, confusion kuandama maisha yao tunakemea kwa jina la Yesu na ikapate kushindwa. Baba wa ajabu, ukawatunze na kuwalea kwa sababu wewe ni Mungu. Watoto wetu ambao hawajafika hapa tunawakumbuka Baba, hata ukanyoshe mkono wako Baba juu ya maisha yao. Wacha hata nao wainuliwe na hata wabarikiwe. Msimu huu wa Krismasi utawaficha Baba kwa mabawa yako. Wataona utukufu wako, watafurahi na kuliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu. Mfalme wa majeshi Baba, tumesema ni asante. Wacha mfalme ukatende mambo makuu. Bariki hata wazazi wao wanapoendelea kuwalea, wapate hekima mfalme ya kuwalea katika neno lako. Asante kwa maana umeweza kutenda. Ni kwa jina kule Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tutapia watoto wetu makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Tunabarikiwa na watoto. Kwa poem, si kwa nyimbo, sio kwa presentation, si kwa usafi, Bwana asifiwe. Wako? Kwa hivyo nataka nilisema tusiwe wepesi wa kuketi chini. Ukiwa unakaa karibu na mtu alafu unaketi chini. Bwana asifiwe. Kwa tumechoka sana. Let me ask you. We've been in a long race. Wale ambao tulikuwa tunakimbia shuleni. Wangapi walikuwa wanakimbia shuleni? Mimi nilikuwa nakimbia short races. Bwana asifiwe. Amen. So all the time umeambiwa wewe ndio karibu unaelekea ukingoni na unaanguka chini. When all the gold is coming for you. Bwana asifiwe. We've been running, but God has made us to be here today. So the Lord has said that today it is our day. We will rejoice. Tutashangilia, tutafurahia, itakuwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kurukia Bwana leo? Wako tayari kushangilia Bwana? Nipe shangwe na vigelegele. The final say.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nafikiri kwamba hatujafanya nini. Lakini kwa sababu wacha tuketi chini kwanza. Tuchukue nafasi tukaribisha wageni. Maana naona nyuso mpya. Ni nyuso ama uso? Nyuso. So ili mufti ama sanifu.